patana na kina Prince. Ah, ni players wengine. Tawa, basket. Ali? Prince and Mani. Itakuwa kama ile game yetu ya finals na zite kuwa ai. Ndio kwa hapa na tafuta pesa. Kwa kupepa. Ah, kwa. Yeah, I go to the challenge. Oi, Sigalame. Rule for the people.
kamusinga, we shall pray. We should stand by thee, FSKO, kamusinga. We shall defend, we will surely stand by thee.